Mtazamaji Kelvin Gaucho almaarufu kama Ghetto President siku hii ya leo ametrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya mazungumzo yake ya kusema kwamba anaunga mkono finance bill ya mwaka 2023 yake Rais William Samoei Ruto. Mtazamaji, unafahamu kwamba Gaucho amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiunga mkono sana kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, lakini Raila Odinga yeye amekuwa akikataa katakata kwamba hiyo finance bill haizi akaikubali. Lakini cha ajabu ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka mrengo wake wa Azimio la Umoja wamekuwa wakiunga mkono ile finance bill, na Gaucho ni moja kati ya viongozi ambao wameweza kuiunga mkono ile finance bill na akasema kwamba hataisupport na anaunga mkono. Lakini pia akasema kwamba Rais William Samoei Ruto akitokea amemuita State House ataenda kwa sababu anamtambua yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa watu wengi wamezungumza kusema kwamba pengine huenda Gaucho ameweza kununuliwa na Rais William Samoei Ruto, lakini pia tutakuwa tunangojea tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa, jinsi ambavyo Raila Odinga hata respond na tutakuwa na kufahamisha zaidi.